Namna gani kupunguza kuni na mafuta katika kupiga vyakula, kutumia miamba na wavu. Katika video hii utajifunza jinsi ya kuhifadhi kuni na makala kwa kutumia mawe na wavu unapopiga vyakula. Kutumia mawe kwenye jiko lako huruhusu hewa kuzunguka chini ya moto na kufanya moto kuwaka zaidi na moshi mdogo. Utaokoa sehemu ya 3 ya kuni zako kwa kutumia mawe. Ukiongeza wavu chini ya miamba, unaweza kuokoa hadi nusu ya kuni zako. Wakati wa kuongeza miamba, chagua miamba yenye ukubwa wa sentimita 5 hivi, upana wa vidole vitatu hivi. Panga miamba hiyo kwa upana wa vidole viwili ili kuruhusu majivu yaanguke chini, usiruhusu miamba iguzane. Usitumie mawe ya mtoni kwani yanaweza kulipuka, jambo ambalo ni hatari kwako na kwa familia yako. Weka kuni juu ya mawe, hii itasaidia moto kuwaka zaidi na utakuwa na moshi mdogo. Baada ya kuzima moto, unaweza pia kuweka sufuria mara moja kwenye mawe ya moto. Miamba ya moto itaendelea kupiga chakula kwa muda. Ondoa majivu yaliyopozwa kutoka kwenye miamba kila siku. Ili kuokoa kuni nyingi zaidi, weka mawe kwenye wavu. Kwa kuongeza wavu, unaweza kuokoa nusu ya kuni zako. Tengeneza wavu wa mduara wa kipenyo cha sentimita 12 ambayo ni kama urefu wa mguu wako, na miguu yenye wavu wa sentimita 2 karibu upana wa vidole viwili. Mguu itaweka wavu kidogo kutoka udongo ili hewa iweze kutiririka chini yake. Weka mawe madogo kwenye wavu, usiruhusu miamba iguzane. Weka kuni kwenye miamba. Kumbuka, utahifadhi 1/3 ya kuni zako ukiongeza mawe kwenye jiko lako, na utahifadhi nusu ya kuni zako kwa kuongeza mawe na wavu. Na kutakuwa moshi mdogo. Moshi mdogo unaweza kuwa mzuri kwa afya yako na afya ya jamaa yako. Ondoa majivu yalipopozwa kutoka kwenye miamba kila siku. Ukitumia visehemu vya muhindi au takataka nyingine za mazao kama mafuta ya jiko lako, pia utatumia kidogo ukiongeza mawe na wavu. Mawe hufanya kazi katika majiko ya makala. Pia unaweza kuhifadhi sehemu ya 5 ya makala yako kwa kutumia mawe katika jiko lako la kupigia na makala. Weka miamba ya sentimita 1 hadi 2 karibu upana wa kidole kimoja au viwili kwenye wavu. Weka miamba kwa umbali wa sentimita 1 hadi 2 upana wa kidole 1 hadi 2. Weka makaa juu ya mawe. Tumia mawe chini ya jiko lako la makala. Kutakuokoa na makala na pesa, kwa sababu utahitaji kununua makala kidogo. Tafadhali shirikisha hii video na kila mtu unayemjua.